Bramwell Bwire, Kete News, Kisumu. Maandamano ya Azimio pia yalishuhudiwa katika miji kadhaa ya bonde la Ufa likiwemo jiji la Nakuru. Hayo ama hiyo ni taarifa ambayo nilikusomea hapo awali. Ukanda wa pwani mambo yalikuwa vile vile katika maeneo hayo ambapo waandamanaji walijitokeza na kushiriki kwenye maandamano ya siku ya leo. Mwanahabari mwenzangu Tobias Chanje anaarifu zaidi. Ilikuwa ni siku iliyoanza kwa wasiwasi uliokuwa umetanda kote, huku maduka mengi yakisalia kufungwa na shughuli chache tu kuonekana katikati ya jiji la Mombasa. Umati mdogo wa harakati ulianza kujikusanya katika maeneo ya mapembeni baada ya kuwa dhahiri kuwa polisi walikuwa wamechukua usukani kila mahali. Japo polisi walikuwa wamefahamishwa, walionya dhidi ya kufanya maandamano. Tumeambiwa tu kwa social media kuwa maandamano imekuwa cancel. Sisi hatusafiri namna hiyo. Sisi ni wa Kenya, tuli notify through ofisi ya bwana senator na tutajitokeza kimasumasu, na tumesema mambo bado tuko hapa mpaka kieleweke. Maana gharama ya maisha imepanda. Watoto wetu hawaendi shuleni. Hata mabibi zetu ama mabwana zetu pia hawawezi fanya ile kitu nyingine, ni kwa sababu hawapati chakula kutosha. Punde wanasiasa wakiongozwa naye Seneta Mohamed Faki wakajiunga na umati huu, ari na madhumuni ya kuandamana hadi afisi za kamishna wa kaunti yalikuwepo. Polisi hata hivyo walikuwa anga kutibua maandamano haya kwa kuwarushia wahusika vitoa wa machozi vilivyowakuta waliokuwemo na wasiokuwemo, na kuishia hali ya mguu niponye. Umetawanya maofisa usalama, hawataki watu wakutane, lakini sisi tunasema kwamba hii ni haki yetu, wanapiga watu na hatutakubali, na sisi tutaandamana. Si lazima wao waseme tuende ama tusiende, hiyo si kazi yao. Kwa sababu pia wakati tulipokuwa tunapeleka ibarua, OCS anasema haizi kupokea barua kwa sababu hajavaa uniform. Kwa hivyo sisi tunamwambia kwamba last week Friday tulimwambia kwamba tutamshtaki. Adhabu hii hata hivyo haikutiliwa maanani, kwani kilichofuata kilikuwa ni mchezo wa paka na panya, huko vitoa machozi zaidi vikiendelea kurushiwa raia. Tobias Chanji, Kete News, kaunti ya Mombasa. Kwa serikali kushirikiana na